Sasa machache peke yake tunaingia tarehe 20 kesho. Mko tayari? Barabara lote kesho inaenda Nairobi, sio? Tunaenda kuona na wale watu ana kwa mnaoga, mnaogopa? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione kwa mkono. Kesho tunataka jamaa alezwe na lugha ambayo yeye anaweza kuelewa vizuri, maana yake maneno asikii. Unajua yule mnyama, huyo mnyama tendawili hasiki ile kwa kigongo, hasiki ile kwa kigongo. Hiyo ni mnyama gani? Hiyo ni gani? Hiyo gani? Hiyo mmeshindwa, unipati mimi mji basi, nishukue Rongai. Hiyo inaitwa burukenge. Unajua burukenge? Burukenge ni kiziwi, hasikii mpaka uchape kiboko ndio anasikia. Sawa. Sasa huyu burukenge nataka kesho tumpate kiboko. Mko tayari kumpatia kiboko? Mko tayari? Kesho saa 12 tunakwenda kule KICC. Sawa. Alafu tunatembea moja kwa moja mpaka. Sawa. Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono sana tena. Wacha ndugu wa Malwa salimu nyinyi.